kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo watakapokuja sambamba na kiongozi wetu, mufti wetu wa Tanzania, kubwa tunachokitaraji ni dua. Tunajua kule walipokuwa wameiombea amani nchi yetu, wameombea amani viongozi wetu, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wamemwombea rais wa serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, pamoja na watu wa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo kubwa ni dua ambayo kwamba hata mnaona bishara ya kuja wageni wa Allah leo, hata mawingu yamekuwa yamebadilika na tunapata mvua ambayo kwamba sio kutushughulisha sana. Hii ni ishara na ni shamra na ni baraka za wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukimzungumzia pacha wa Mtume unapata identity ya mazazi, identity ya mazazi ya Mtume, kwa maana yale maulidi ambayo huwa yanafanyika, huwezi kuwakosa mapacha wa Mtume. Na umezungumzia amani, na pasipo amani hatuwezi tukafanya mazazi, hatuwezi kumfurahia Mtume kwa mazazi ya Mtume. Mwaka huu tunaona ndo rasharasha hivyo imeshaanza, labda mna lolote mnaona kabisa mwaka huu nguvu imeongezeka ya mazazi? Kwa sababu tunajua ratiba yote ya Tanzania yote ninyi kama matarishi ndio mnayo kichwani. Pamekuwaje hapo kwa mwanzo? Mwaka huu walillahi alhamdu, hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimeanzia tokea Dhulhijja na kuelekea mwezi huu ambao utakaoanza wa Muharram. Tayari watu washatuletea ratiba zao nyingi kweli kweli za maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi kaeni tayari, muda wowote tutakuwa tukirusha hizi barnamiji ambazo kwamba ndani ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiacha sifa mbalimbali za Mtume, mawaidha mbalimbali, baadaye kuna kuwa na mambo mazuri, watu wanafurahi, wanakula pamoja, wanakaa pamoja. Nayo ni fursa, mnapokutana katika sehemu zile, kila mtu hupata rafiki, hupata huyu, hupata yule, kwa ajili ya muunganiko wa dini yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Message fupi tu, kwa sababu na wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Message fupi kwa Waislamu umeamka katika hija, lakini pia message fupi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fupi kwao pia tukoje kipindi. Message ambayo tunayoitoa kwa niaba ya wapenzi wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunatoa wito kwa wale ambao wanatia nia ama wametia nia kuhusiana na ibada hii ya hija, waanze utaratibu mapema kwa kulipia kwa zile taasisi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakazokuwa amewafikisha. Walillahi alhamdu, taasisi ziko nyingi kweli kweli. Kwa hiyo chagua taasisi ambayo unaona hii nitakwenda nayo na nitapata kustafidi, basi walillahi alhamdu, fursa hizo zipo. Na lingine na message nyingine ambayo tunayoitoa, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani na utulivu, na tuwaombee viongozi wetu wa kiroho, akiwemo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali wa Mbwana, pamoja na baraza lake lote la ulama, sambamba na kuwaombea viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na rais wa serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huo ndio ujumbe ambao tunaoitoa katika kuwaasa watu wote. Mungu ibariki Tanzania kwa baraka ya wageni hawa ambao wanaokuja na wanaotoka kutekeleza ibada ya hija. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtumishi wenu katika kheri, pacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hassan Nasor, na mwenzangu naye yuko njiani inshallah, naye atakuja hapa inshallah. Mkono unauma jamani, chukueni haraka haraka, ataangusha mkono unauma.